Mandela no na aumito kambani wiva vitu. Nyasa mwanyo ni kedi yedu kesi ya onde alamu yedu kesi ya kisese cha Mwatu FM. Sitoa kwa nito wa Peter Isaac Mandela, hengi mambisita Mandela. Numete kuwea kilungu, walikosia nunguni, kaiti constituency, Makueni, county. Alright, ni tata na nundu wa kudu wa mwenyani wa umu detina ku yeah. Na hindi nundu wa kudu wa widu wa uitu wa dhima na ukosu waku uwe Mandela na wini waku, wini wa mbili ndiye ta hindi? Wini wa mbili ndiye 2020 ni form 4 yona lizi ya wadu waku wa mbili nda ya ya COVID-19 ya yeah. Na kila cha changi ye kudu wa uina na mbadi si mbingi uisa kuwa kuina mbadi si ya gospel ni chao. Nasa kuye kwitha ndinamba disha gospel ni kwitha ni yetu kikio ni changa hii. Sima kwa ni one of the stakeholders ma cha kanisa. Kwa uwe sa kwitha ya nduma mikakati ni onga hii nina ya mbati yingi sianga ni kwenu ingi. Na hivi ndani yu ni kenda uwa ndike mbali uwa mbise kurekodua soma ndi kana wadhu kani asia kusoma na wini ata. Wini na ndika hala ni free. Maybe ni break time kana ni omosi na mina kusoma ngoso yungego na liko ni kuandika wadi na nga andika wadi na ibinda ni ye asimaku kana alimu ni monete kinengo kila wina chondini waku na kwa ibinda ni iva monete ki ni naina kanisa ni praise and worship kuhu asima kwa nimesini nina Na ibinda ni yu kuandika mwai so vingi sana na alimu huye andika wisukulu. Aje, nina iso change hedi ya ndia andika saila, mwalimu oso mide ni andika saila ni free of time. Time ya. COVID-19 ya usovia ata COVID-19 ya utebe isi ata dini wakuka kurekodi mbali isi yako. Vila ya COVID-19 tuwaenda school, so nina valo ile na parambe sandono anda studio na kurekodi wadi. Kuiba loile wadho kumia vindani yu ya COVID-19 osese utedisi ya kurekodi mbali isi yako. Ya. Okay. Na oku rekodi, nikenda uke yu rekodi mbali isi yako, wa rekodi mbali itosia nata, nisionde ila waandikite na niwe, na ni maundu chameva, alawe diwe uyesila. Nda rekodi mbali isi onde nondu na inatino wa kiimbesa, na rekodi ya wadhi omu umu, na rekodi ya wadhi wambe weta wa birthday to Jesus, na rekodi ya udio, Nauma tu yutu achogethi ya school after COVID. So na rekodi ya umwe vinda ya COVID. Na kumbe vinda ya COVID ni wasioke yu wa rekodi ingi kana no vala wa rekodi ite vinda COVID. Hey, after COVID na asioke na rekodi mba zingi ina. Alright, vinda ni ya COVID ye. Na vinda ni yu kuambese kuthi studio ni kendo rekoda. Asi ima kudema usupporti na medhu wa maukwete ata. Yesi ima kwa nima ni support ya nundu ona kuisitia mundu school wendu valo wake so kia level ya kukwata mbese ito nyoma sustain kuenda mpaka studio. So na neki yevti bala na indona after that na letia si ima kwa ningu ndo enda studio ni hiyo ni siku mero ni nine. So mambo ngelela na this studio na nunya wadu. Na kwa alami enda kumanya undo tunga amba disi ya kuibinda ni uwe sukulu watu ya wewe wa wadhi woka undo wewe wa wadhi woka ila we sukulu na uwe wadhi woka wa ibinda ni ye ino uwe wadhi woka wa ibinda ni ye kuhuwe kalite ukomete uilite ata uka si ukangamu note ibinda ni iba nindo no kumana na undo muito nge uwe wano mango from there nga come up na wadhi nindo no kile nilio nge uwe wadi woka kiline gandika so circumstances imwe nesila nitu maani kreti wadi kumabau nengio nilio hundi uwa wadi woka Right, na uwa wadi woka nusio kako di mandiko ni kana wina kwa tenia na undula wako kitikia uwa wadi wa minakoka niwo ni uangelela uka utono uka ute wadi kilea nesa ini ndika ama andiko ni ngongelela ngongelela oke sauma wii wadi mwoseo na ndini wa kuma wa mina sukulu ni wa sakuye yu kwithu wa uidhu kumangai full time kana uwe na maundu maku kwika wa uendesia na wadhi
niona mundu mako nika niendeze na wadi ni DJ by professional and niita DJ Zax. Alright. Na nundu ma DJ ne vindani yetu kwekala na aini onde vindani kwina social media labda alame kwenda ukwa tenia na kundhilo wa social media alame enda ukumanda tiende na onena ni wituma ilitu ukumanda mwuma kesilaba. Mama ande kwisila DJ Zax Kenya kana DJ Zax. Zax ya ndika wada. Z-A-A-C-S. Yeah. Okay. Masito makuwande wetumia uhundhino wa social media, Facebook and all that. Facebook ni itite Mandela Peter Isaac. Na ngatoka ni TikTok ni itite at DJ Zax. Na Facebook ni na page ya Wadhi. Itite Peter Isaac Mandela Music Platform and Soft Sound Boy Fans. Sito on the nungwatebo. Na hindi na YouTube. YouTube ni itite Peter Isaac Mandela. Ni subscribe yewa una wishia my music. Kuki idhuwa Kenya kwa kusupport Kiwadhi. Wenda uni support financially. Bena ambayo wae YouTube yewa u. Wenda uni support yewa u. Bado tuwe mina ningina ndinenga na namba ya kwa wanguzwa. Uni support nende una wadhi nende na kumuru kumanga hii. Kusike lokala kai ni winako. Na hoba watu ya uye DJ ye. O DJ ya sasi ya na uandika ambadhi sasi ya na kana yuyu ulikite o DJ na yu DJ yu ni wa ambadhi sionde kana. DJ yinu ni ya gospel. Although weto chadini sa ingi na utusi ya choke sakwiri ya niwa lichawa uya wala wa elite niwa lichawa uya na waicha both sides. So nina adhoka niacha ugele ya nina saacha kwa cha kuandika wadhi. Nina saacha kwa cha kudiji. Alright. Kaundu kamwe kautethe tie kwa kwe wa kanisani na kuidhwa yu tune.